Na mtukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na elimu, maelfu ya wanafunzi walio katika vyuo vikuu na vyuo vya anuwai wana hofu ya kukosa ufadhili wa elimu ya juu kutokana na ucheleweshaji wa mikopo waliochukua kutoka ofisi za mikopo ya elimu ya juu ya Helb, huku foleni za wanafunzi zikiendelea kushuhudia kwenye ofisi hizo za bodi ya Helb. Mwanahabari wetu Elizabeth Kisiangani na mengi zaidi. Hofu imegubika vyuo mbalimbali nchini kufuatia kucheleweshwa kwa ufadhili wa masomo wanafunzi, ambapo baadhi ya wanafunzi katika vyuo mbalimbali wameathirika na uchochole, huku uwezo wa kulipa karo ikiwaathiri pakubwa, ambapo hii iliwafanya baadhi ya viongozi katika shule zao kugoma kutokana na swala hilo, ambapo walalamikia hali hiyo. Sina imani na yeye kwa sababu wanasema mambo mingi na sababu mambo ya bursary kwanza au wote watusaidia hata kidogo. Tunangangana tu na watu. Hata hii tabu yenye imeisha, hii tamu ya tatu. Watoto wengi tu wameshindwa. Hatujaona usaidizi yoyote ya serikali. Upande yote, hata upande ya agenda hatujaona. Wanaongea tu. Hatujaona kabisa. Mwananchi wa kawaida anazidi kuumia na kulingana na waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema kuwa wanafunzi wataanza kupokea fedha hizo hapo kesho, ambapo ni tarehe 7, huku wizara ikifahamisha waombaji waliofaulu kwa fedha hizo zitapelekwa kwenye vyuo vikuu na akaunti za wanafunzi, ambapo pia wanashauriwa kuhakikisha kuwa maelezo ya benki ni sahihi na yanasasishwa kama ilivyotolewa katika maombi ya mikopo. Chini ya mtindo mpya wa ufadhili uliozinduliwa mwezi Mei na Rais William Ruto, wanafunzi wamepangwa katika makundi mane, walio katika mazingira magumu, wahitaji sana, wahitaji au wasiojiweza, ambapo wanafunzi walio katika mazingira magumu wanatazamiwa kupata ufadhili wa 100%, huku ufadhili wa serikali ukifikia 82%, huku mkopo ukichukua 18%. Wanafunzi wenye uhitaji mkubwa watapata 30% ya ada ya masomo, wahitaji na wasiojiweza watapata 93% ya ufadhili wa masomo ya serikali, huku 7% ikiwa ni michango ya kaya katika kukidhi mahitaji ya ada. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga Tandao, ni Elizabeth Kisiangani.